Muhterinde. Evet, yok. Ben yok. Amca dedim. Yes, Sevo. Mesela Sevinin abi diye bir amca bir moto. Sevo mu inox sivasi. Plus, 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 plus. Tugende. Tugende. Hadi bana sibidi wetu na uwe. Tugende watani. Tugende wa. Tugende kawempe. Tugende kawempe. Kawempe chita. Kawempe. Tugende kawempe ya maserengi. Hey. Ya maserengi. Hey. Tokosa. Yesi wa amu nyangwe. Tokosa. Nea. Tugende wa sui. Tugende nyo. Kaka nyangwe. Njala mdanga nete gireza wa. Kwa wali wani udi nyumbi. Iyo mbaka. Yaliyo mbaka. Ani. Mutomu manye. Ani uyu. Mgundi mutu mbasebuli. Ayo mbala kuraji. Yeti ya tekela kuda. Obuza. Hakela kuda kufuka. Mbali kukula uyu. Mjumba wafu. Hei. Bebo wa mtu ndu watada wasi baba wa wabadu alaronzi. Anaonya kaluru. Tomi manye. Hei. Na. Hei. Sotu la mwala. Nengira hili ya bantu wabala. Hei. Aba kubana ni kadoku jita itamu. Kati wa oriani amba ya kofira kamiofu. Ha. Yoyo kalure. Kegana gari nechi gundi wa. Hei. Yoli. Yoyo kalure. Ateno wabanga ikaluri kalave. Atoyo tajieno. Hei. Oya yambu keri. Uwa. Mumambuka. Wani. Walatifu. Hei. Si wena. Kari wano watuli wani. Wano wa munyagwa. Wano wa munyagwa. Hei. Kati abanga no musuza. Hei. Tuli la mungambu. Aha. Ne bashiri. Kazibu. Bashiri wa fe. Hei. Hey, ayaja. Ate munyagwa. Munyagwa, hey, ayuzo butadda. Akoze echi. Akoze echi. Teba chamu waka. Ya kusubiza moving hospital. Yeashi. Wabewe mchimoto kwa ngachita ambulango mchala wabaya galo zala. Chija nechimuzazi sizao. Munyagwa ya aliwa. Munyagwa we miga ati mchigati. Si uwe chigati. Hey, uyu. Hey, ye mpiwa wano tuli. Hey. Hey, maduwa ya miranga. Ere ya akulira kosasi. Maduwa ya miranga. Hey, waduwa ya kamula. Hey, uyu. Hey, uyu. Mwa kosasi. Hey, uyu. Hey, uyu. Na kumpo mera we mange na bete gereza gante. Hey, uyu. Munyagwa aliwa. Nela kundu wale makage. Chusa side zeyu hey. De makage. Hey. Ina manje ngeri jari haji. Hey. Kato manye wa yasuse moliriwa. Hey, na tabula. Yo,